Referee kidogo anakanganyika kidogo. Kwa hivyo wako sawa, wako sawa, wako sawa. Samba anatangaza. Kuna gari KAU808R imeziba barabara pale ya pili. Parking imekuwa shida. Kama wewe ni mwenyewe basi KAU808R tafadhali itakuwa vizuri sana uweze kuipanga pale kwenye njia. Asante sana. Ama ni la kahaya. Unajua kahaya kidogo watu wapo wajuku. Watu wa Nairobi tafadhali. Watu wa Nairobi. Watu wa Nairobi KAU808R. Gari ya mwenyewe Nairobi weka parking mahali pazuri. Otudo. Haya Tundo. Barabara kabisa refari anapiga kipiga kwa shida kwamba ni kipendo cha kwanza kile. Ah, na mbona pale Bishop Tundo kwa North Mamba Western Region na ndayeduka yuko pale. Nilifahamisha yeye ni shabiki wa timu ya Arsenal. Mimi ni Manchester United. Haya, ndio amevalia Bayern Munich. Leta! Kosa pale. Anapiga kitu ovyo hapa. Kijana mmoja akoe horizon. Mpira unakwenda nimesema nataka nje. Pia nimeona Osama. Osama jamaa amekula kabakisha. Yupo ndani ya nyumba. Karibu sana Osama Sounds. Na wana pia engineer Mukoya kama sikosea. Pole Mukoya ingombe mashallah. Karibu sana mkurundu. Haya. Wanaanza na kwa zuri. Wanaanza karika mwanja pale kugula kila kushoto anageresha regesha kwenye gula kulia piga shekelegi ile kijana mwisho shola mwisho shola leta kwa kila refa anasema alicheza ndivyo sivyo offside ile bila chaka ilikuwa ni offside kama ndio wasili ni kwamba kama ndio wasili ni kwamba Nangu anaongoza goli moja kwa sifuri dhidi ya timu hii ya Original FC kutoka eneo la Luanda huko hapa Frank mwenyewe Browning anaambia matangazo anayepotea anayapokea kwa njia iliyo safi kwa kweli. Hujambo kaka? Oriji itachukua. Haya, namuona kuna mheshimiwa Pawaso mwenyewe kabisa anasema Oriji bado muda upo. Haya, anaingia kwa mzozo mwanani huyo, Maina Newton. Piga kitu ovyo kwa kule kushoto. Maina namna gani? Ovyo amepiga. Ovyo sana. Kwenda kwanza kwa golikipa mwite Joseph Onyango. Onyango chini kwa mikono kwa Arabu mwite mlamma nani huyo? Analeta kwa mbele kabisa ruka pale lakini utoe mpira nje kabisa hapa. Otudo. Naam. Bunyore Tertiary Students Organization mega meeting. Itakuwa pale Morogoro Social Hall pale kwa ofisi za CDF kesho. Kesho yani Mkamba. Naambio. Kwa mpigo. Kwenda kurusha basi si mwingine bali ni kijana Owino Sami. Sami Owino anarusha haraka haraka tutaanza kwenye mgongoni mtamo sasa. Mosa sida analeta hatari. Wanakosa kwa makini kabisa na timu ya Luanda. Changa vizuri kabisa na gani wao hatari. Anagala fonda gani na mchego kipa wake lakini bado. Cheza vizuri beki mtarabu huyo mwito Wino. Wanaingia tena pale vijana wa timu ya Luanda. Leta lakini bado. Ingia pale mzamba lakini kana kama uwanja sasa. Wanakosa kwa makinika. Anagala cheza wapi? Leta kitu vizuri kabisa tutumwe zake tisa mgongoni hapa. Kijana Abraham ile matembe. Bora kipa anafanya kweli. Ilikuwa ni patashika nguo kuchanika kilizaji. Yako chini.
Mchezaji yuko chini kwa upande wa timu Anangwe. Tafahamisha nani? Tafahamisha mdoso kwa mrefu. Mambo mazuri kwa kweli. Kumbuka kwamba makala ya kwanza kabisa basi aliandaliwa mnamo mwaka wa 2018 chini ya usimamizi wa aliyekuwa mbunge wa Luanda Mheshimiwa Mlele pamoja na mbunge wa eneo hili la Emuhaya Mheshimiwa Jeremiah Mboko Milemba. Ndomodi. Nakumbuka hiyo siku tulikula ng'ombe wangapi? Ng'ombe walikuwa wangapi? Wewe toka hapo. Usikisema hivyo basi mimi sisemi kitu. Anakwenda kwanza pale ni Morris Ominde. Morris Ominde. Ominde lesa lakini Bruno Ziri unatolewa nje na beki yule mwite Martini Shikoko. Utakwenda kwa kurusha kuelekea upande wa timu ya Original FC kutoka katika eneo bunge la Luanda. Mheshimiwa Collins Mkoto. Karibu sana mheshimiwa. Mheshimiwa Petira. Wote. Mheshimiwa Hiram karibu sana. Mheshimiwa Ongiri. Kutoka kule Luanda Township. Karibu sana mhurundu. MCA nafahamisha kwamba ni MCA mchapakazi huyo. Haya, kuna yule ambaye hachapi kazi. Yeah, yeah. Wanaanza bado kuzuri. Analeta toka hapo. Anaingia pale ni Akoyo. Akoyo. Akoyo mtoto mmoja kwa leo. Gift kidogo Derek. Gift Derek anakosa kumekeneka. Haraka hata pale nyuma kapteni Martin Shikoko. Shikoko yeye mwenzake lakini Brazil unatoka nje. Na kama